Mimi naona mimi na Kasha tuondoke hapa nyumbani. Tukuachie nyumba. Shemeji. Wala dambo naenda mbali tena. Kwa nini tusiondoke hapa nchini kimya kimya? Tusimwambie mtu yeyote. Alafu huyu njiri huyu, eh? Anajifanya yeye Father House. Anatoka na vitaulo yeye pamoja na Kasha, wanatoka bafuni. Sasa kama unataka tuondoke katika nchi tukiwa salama kabisa, naomba usimshirikishe chochote huyo mwanaume wako. Ah, sasa kama njile yeye anajifanya Father House, itabidi tukute njile. Kizungumkuti, Alhamisi na Ijumaa, saa 4 kamili usiku, ndani ya Mambo TV Swahili.